Naitwa Emmanuel Sulungu, ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, na katika mafunzo haya ni mwenyekiti wa uwezeshaji. Haya mafunzo tumeanza takriban tangu mwaka 2021 mwishoni. Tumeendelea nayo kwa awamu tofauti tofauti katika mikoa tofauti, na katika mafunzo haya lengo hasa kubwa ni kuhakikisha kwamba walimu wetu wa masomo ya sayansi tunawanoa wawe walimu wazuri. Kumekuwa na changamoto nyingi kwenye ufaulishaji katika masomo yetu ya sayansi na hisabati, na sio tu ufaulishaji, hata idadi ya wanafunzi ambao wanachukua masomo haya ya sayansi imekuwa ni ndogo. Kwa hiyo serikali iliona hilo na sasa ikaamua ikawekeza katika kuhakikisha kwamba walimu hawa wa sayansi wanapatiwa mafunzo kazini. Pamoja na kwamba wana vyeti vyao vizuri kutoka vyuo mbalimbali, lakini hiyo haitoshi. Ndio sasa yakaanzishwa mafunzo haya ambayo ni mafunzo kazini, kuwanoa walimu kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Unajua sayansi sio nadharia. Sayansi ni vitendo. Walimu wengi wamekuwa wakifundisha sayansi kwa njia ya nadharia tu. Lakini mafunzo haya tunalenga kuwafundisha njia mbalimbali ambazo ni shirikishi, njia ambazo ni za vitendo, wahakikishe kwamba wanafunzi wanaifanya sayansi madarasani na wala sio nadharia. Kwa hiyo miaka yote hii ambayo tumeenda kwenye huu mradi nchi nzima, tumehakikisha kwamba walimu tunawawezesha na tunawafundisha njia mbalimbali ambazo ni shirikishi, njia za kuwafanya wanafunzi wanasoma kwa vitendo, na tunaamini kwa namna hiyo wanafunzi watayapenda masomo yetu ya sayansi, na sio tu kupenda, watayafaulu pia. Kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba, kwa sababu sasa hivi dunia inaenda kwenye sayansi na teknolojia. Tusipokuwa na wanasayansi, sisi wa Tanzania tutabakia nyuma. Kama wanafunzi wetu wa sayansi watakuwa wachache, maana yake ni kwamba kadri tunavyoendelea kule miaka mbeleni, tutakuwa hatuna watu wataalamu wa sayansi, kwa sababu ndio dunia inakoelekea. Kwa hiyo lengo ni hilo. Kwa hiyo tumeendelea nayo na tumeona mabadiliko mahali ambapo tumeenda pia. Tumepata shuhuda mbalimbali kutoka baadhi ya shule kwa wanafunzi, na hata kwenye matokeo kuna wale ambao wametuelewa na wamefanyia kazi mafunzo haya. Kuna baadhi tumeona mabadiliko makubwa, na wanafunzi pia baadhi ya shule ambazo tumeenda wameonyesha, wameeleza jinsi ambavyo walimu wao wamebadilika katika ufundishaji. Kwa hiyo tunaamini tunavyoendelea na mafunzo haya ambao kimsingi karibu tunafikia mwisho. Awamu hii tuko na walimu ambao ni waajira mpya. Wengi ni wa mwaka jana ambao wameajiriwa kwa mara ya kwanza, ambao sasa tunaamini wao sasa, kwa sababu tumewawahi wataendelea kuwa walimu bora, wataendelea kutumia njia ambazo ni shirikishi, njia bora, na kufanya, kwa sababu sayansi ni majaribio, ni experiment, ni practical, sio nadharia. Kwa hiyo ndizo ambazo tunahakikisha kwamba walimu hawa wanapata hizi njia ambazo zitawasaidia kuwafanya sayansi ipendwe. Naitwa Mwalimu Oscar Msalila kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Ofisi ya Kamishna wa Elimu, mratibu wa kituo cha mafunzo katika shule ya sekondari Galanusi mkoani Tanga. Katika kituo hiki cha mafunzo ya walimu wa sayansi na hisabati tunatarajia kuwa na washiriki 229 kutoka katika halmashauri zote 11 za mkoa wa Tanga. Lengo la mafunzo haya ni muendelezo wa mafunzo kwa walimu wa sayansi na hisabati kupitia mradi wa SEQUIP ambayo alishaanza kutoka miaka huko nyuma, na sasa tuna mafunzo ambayo yanaendelea kwa walimu wa ajira mpya. Kwa ni mategemeo yetu kwamba hawa walimu ajira mpya nao waweze kuwa katika mazingira rafiki ya kuwawezesha wanafunzi kufundisha masomo haya kwa kutegemeana maelekezo na mafunzo ambayo watapata kupitia kwa uwezeshaji wetu. Uwezeshaji wa mafunzo haya wanatoka vyuo vikuu vya Tanzania, wanatoka vyuo vya ualimu na walimu mahiri kutoka shule za sekondari hapa nchini. Katika kituo hiki cha Tanga tunategemea kuwa wapo wawezeshaji 23 ambao wanawezesha hawa walimu. Mafunzo haya yanaanza leo tarehe 29, nategemea kumaliza tarehe 2 mwezi wa 6. Naitwa Mwalimu Injinia Joyce Baravuga. Ninatokea Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI Dodoma. Mimi ni mratibu wa e-learning, elimu kwa tehama. Tunashukuru serikali kwa mpango huu. Serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI ikishirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaendesha mafunzo haya hasa kwa walimu wa ajira mpya wa masomo ya sayansi.
na masomo haya ya sayansi ni hisabati, biolojia, kemia pamoja na fizikia, na watapata mafunzo ya masomo hayo, na pia watajifunza mambo mtambuka makubwa matatu: sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Watajifunza jambo lingine pia la mtaala mpya katika masomo kwa ujumla wake, mtaala mpya wa mwaka 2023. Lakini pia watapitishwa namna ya kutumia TEHAMA ICT in teaching and learning, katika ufundishaji na ujifunzaji, namna watakavyotumia mbinu ya ICT. Sasa tunaona kabisa watakapojifunza haya masomo yote, hao walimu ambao wamekuja kujifunza watafanya nini baadaye, italenga nini, itasaidia nini? Kwanza kabisa hao walimu wakienda watapeleka mbinu mpya kule shuleni wanakoenda, kwa sababu watakuwa wamejifunza hapa kwa siku 5 kuanzia leo tarehe 29 Mei 2026 hadi tarehe 2 Juni 2026. Kwa na siku 5 za kujifunza haya yote. Wakishajifunza watapeleka mbinu mpya shuleni wanakorudi, namna ya kufundisha kwa njia na mbinu bora zaidi kuwafundisha wanafunzi ili waelewe kwa urahisi, ijenge kumbukumbu na waweze kuitumia kuleta ufanisi katika kazi. Lakini pia wakishapata haya mafunzo, hawa walimu tunawafanya kama TOTs, yani walimu mahiri ambao wataenda kuwafundisha walimu wengine walikotoka. Hawa ni wachache ambao tumewateua, lakini wakirudi kule watakuwa walimu mahiri wamebobea katika ufundishaji wa masomo haya ya hisabati na sayansi. Na tutawatumia kwenye ule mpango mzima tunauita MEWAKA wa mafunzo kazini. Huko katika shule zote kuna vituo kule vya MEWAKA. Kwa hiyo hawa walimu wakienda kule watawapelekea mbinu mpya hawa walimu wenzao walioko kule. Kwa ufundishaji utakuwa bora, na ufundishaji utakapokuwa bora wanafunzi watapata material, watapata ufundishaji ulio bora. Kwa hiyo tutapata wanafunzi watakao toka pale kama kiwanda, watafanya vizuri na baadaye watainua uchumi wa nchi hii. Jambo lingine ambalo watajifunza hapa ni namna ya kutumia smart board. Smart board inaleta smart class, kwa maana kwamba tuna yale madarasa tuliyoyazoea wote, watu wa zamani tumesoma yale ordinary ambayo mtu unakaa darasani unajifunza, mwalimu yuko mbele. Lakini sasa hivi tunahama huko kutokana na dunia inavyoenda na teknolojia. Sasa hivi ni zama za sayansi na teknolojia dunia nzima. Kwa hiyo tunahama sasa twende kufundisha kwa njia ya teknolojia na sayansi. Tunaishukuru serikali imetuletea vifaa ambazo ni smart board ambayo inatengeneza smart class. Hata hapa Galanosi Sekondari Tanga tuna hiyo smart board ambayo tutawafundishia hawa walimu 229 namna ya kutumia njia ya kufundisha kwa kutumia smart board ili darasa liwe smart. Sasa tunaishukuru serikali sana. Sasa hivi shule za sekondari zaidi ya 422 zimepata vifaa vya smart board na tuna smart classes baadhi yake. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kupitia kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, amesaidia sana, smart class zimeweza kuwepo na vifaa vimeweza kupatikana. Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.